David Owino has lots of love for one of the most dangerous reptiles on the planet. Owino, popularly known as Mr. Scorpion, lives along the shores of Lake Baringo. He feeds crocodiles and even speaks their language. Owino talked to NTV's Sharon Baranga, Robert Gishira and Ken Ruto on his relationship with the crocodiles of Lake Baringo, some of which he fondly refers to by name. Sit and roll. Naitwa Owino David, natoka Baringo County, sana sana Lake Baringo, kampia samaki, na biashara yetu sana sana nafanya na community, boats and excursion. Natuko kwa group ya vijana, karibu 15. Sasa kuna wale, unategemea unajua huyu, ako specialized kwa kama nature walk, bird watching, kama mimi sana sana, najulikana sana kama hiyo kwa nature. Scorpion show, kila kitu kama hii, kama crocodile feeding. Mimi napenda vitu za nature. Hatujenda shule lakini wengi wetu tumesoma. Baadhi wetu lakini tumelala njaa. If I can call a crocodile kutoka kwa maji huko, inatoka mpaka nje. Na mimi naongea na scorpion. Kuna vijana hapo ni wengi sana. Ni mahasla wote. Na wamesoma, wamekula peji kabisa. Ukipata ile stupid kidogo, ni mtu wako na sijui na C+. Lakini mimi ni mujinga kwa wao wote, lakini mimi niko na ujuajia kidogo. Hawa nyama ni hatari, sio mchezo. Hata kwanza hiyo mamba, anachesanga na yeye, hiyo mamba ni hatari sana. Mamba na umbwa ni wanyama wawili hatari sana kwa dunia. Unajua mamba kwanza anakutakwa mbele. Unaona? Unajua mamba wakati hata unalisha hivi, mamba ananusa, ako na ile harufu mbaya sana, anakunusa, ni kama umbwa. Ukishalisha leo, aweza wewe, ni kama umbwa. Hasa mamba hata wakati unalisha, unalisha ni ujusi. Saa zingine za kuja ako na njaa zake, ni una habari. Usikuja na front hivi, upatie hivi, direct hivi. Pale amepamba ile mkia yake chini hivi mzuri, ako ready. Kujump na aku. Na unajua kiruka hivi, ile nini yake. Unajua kuna 69 meno yake. Akifanya namna kup, amekata kama so. Na umeka hivyo. Na kitupu huko ndani ya maji huko. Yuparle. Akishika pande hivi, hii mkono yote imeenda. Hawa mamba, kuna ile mkubwa anaitwa Kongo. Hata mama anamuelewa kabisa wa mama unaona hapa vichini. Huyo anatokanga. Anatoka hadi hapa nje. Huyo anaitwa Kongo. Kuna Susi. Kuna Jonathan. Ni huyo unaona pale. Mwenye alikuwa anakuja hapa hivi. Huyo ni Jonathan. Lakini ni wa kike. Na ni kerere sana. Anakujanga hivi na kufanya hivi. Na kusama. Hawezi kula chakula direct. Bado aje cop up. Unasikia? Alafu kuna wageni wanakuja sana kwa wengi. Wazungu wanakuja kwa wengi. Sasa unajua mgeni anatoka, unapata mdachi, mwingereza, nina nino, nakuja. Mi naongea kidachi kidogo, lakini sijasomea. Naongea kifaransa, na sijasomea, na sijui kuandika. Bonjour. Saba. Kumutu kapel? Unaona kitu kama yo? Jinepo mwani pale kol, kitu kama yo, unaona unaongea vitu mingi? Merci. Merci beaucoup, attention, unaona, ukienda pale, Sepika, unaona unaongea vitu mingi unaona. Sebole Kenya vitu mingi unaona sasa. Na hatujaenda shule tunaongea tu nafuata mgeni tu nyuma hivi tu. Like Baringo, Baringo ni kubwa. Mtu akwambia Baringo ni kubwa watu mahali watu wanapiganianga ni huko. Si hapa. Si hapa. Ni mbali huko. Hapa tuko safe, hakuna kelele hapa.